Baba yetu wa thamani, Mungu wetu uliyetuchagua katika zama hizi tuishi majira yale yaliyochaguliwa miongoni mwa majira mengine yote, ukatupa neema ya kukujua wewe kupitia mjumbe wako nabii na mjumbe William Marion Branham. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tukio hili ni tukio ambalo umeongoza kusanyiko hili na mchungaji alifanye, na kupitia mtumishi wako wetu mchungaji Hela Tano amezungumza mengi kuhusu ni namna gani hili jambo linaweza kufanywa na ni jinsi gani ulilifanya kupitia mjumbe ambaye ametupa neno hili. Mbele yetu kuna chombo ambacho tunaamini wakati mtumishi wako William Marion Branham anaweka jiwe la msingi, alikuwa na chombo ambacho kiliwekwa nadhiri za wale wote waliohusika na wale waliokuwa karibu. Amen. Na kwa kufanya hivyo, Bwana wetu Yesu Kristo, umetupa tu kuwa ni mfano wa kwamba sisi tutakapokuwa tunataka kufanya tufanyeje. Amen. Chombo hiki kitapokea nadhiri mbalimbali. Kimeletwa hekaluni mwako, na ulisema kila chombo kinachoingia hekaluni chafaa kuwekwa wakfu. Amen. Na ili kukitoa kwenye hali iliyokuwa dukani, hali iliyokuwa kiwandani, na kusudi lililotengenezwa chombo hiki, tunakipa sifa ya kuwa ni chombo kitakachokuwa jiwe letu la msingi. Amina. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, nikiamini kitachukua maana halisi ya yale ambayo tumehubiri hapa. Amina. Kwa utukufu wako Bwana, tunakurudishia sifa, heshima na shukrani. Tunapoliweka wakfu ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Kabla hatujapokea nadhiri hizo, mzee bado mhitaji ombea kanisa hili, wapenzi, pamoja na kutubu kwetu, lakini tuombe maombi ya kujiweka wakfu sisi wenyewe, kujiweka wakfu kama waaminio ujumbe wa saa, na ujumbe ukiwa ndio jiwe letu la msingi, pia jiwe letu la kifuniko. Mzee ombea kanisa hili kwa ajili ya kujiweka wakfu. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu na Mungu wetu, ulisema kuomba ni bila kukoma. Hatuwezi kuomba sana, japo tunaweza kuimba sana, kuruka sana, lakini kuomba ni bila kukoma. Tunaliitia jina lako Bwana Yesu Kristo. Hili kusanyiko la hapa mahali Tunduma halikusuka tu ili letwa na wewe hapa. Ulimuita mmoja mmoja kwa njia zako, ukalileta ili kusanyiko likakusanyika hapa. Na leo mimi mtumishi wako pamoja na ndugu yangu mtumishi mwenzangu Hela Tano, na mtumishi mwingine aliyekuja siku ya leo, na watumishi wa mahali hapa, mchungaji mwenyeji, na wote ambao nimekusudia kutumika madhabahuni, Baba, kwa niaba yao naungana nao kuomba kwa ajili ya kusanyiko hili. Ninakuomba Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unayesikia tukiomba, kwa kuwa ulisema mkikubaliana na kuomba jambo lolote, wewe utalisikia kutoka mbinguni. Ninakuomba Mungu wetu mpenzi, jicho lako lisilolala usingizi lisiondoke kwa kusanyiko hili. Nguvu zako ambazo zina kazi moja tu ya kuendesha watoto wako, zisiache kusanyiko hili. Mungu mpenzi, wewe uliacha kondoo wote waliopotea, wote wale waliopotea, lakini tunajua ulimfananisha na mmoja aliyepotea, ukaacha wale kenda ukamfuata huyo mmoja. Ninaamini hili kanisa ni kondoo zako. Amen. Ulisema kondoo zako wanaisikia sauti yako. Amen. Na sauti ya mgeni hawaisikii. Ninaomba sauti yako isipunguke mahali hapa. Mungu, nena anaposimama mchungaji, ninamweka wakfu kwako katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwamba atakaposimama hapa, asante,
ulimuita ni malaika wa kanisa, nawe utamhudumia ili kuwahudumia watoto wako hawa. Leo hii tunaweka hilo jiwe la msingi, jiwe la pembeni, kama ishara tu ya kwamba mahali hapa tumeweka nadhiri zetu, naye ameleta nadhiri yake, naamini umesikia alichokuomba Bwana. Usipungukie wala usiwapungukie kusanyiko hili, si hawa tu waliopo, lakini tunajua wakati uliposhuka ukiwa Roho Mtakatifu uliwajaza wote waliokuwa mahali pale, na wewe walipoendelea kumega mkate ukaliongeza kusanyiko. Naomba Bwana ukaliongeze ili kusanyiko, bariki magharibi, kusini, kaskazini, wote ambao waliwanunua kwa bei ya thamani yako, walioko maeneo haya na wale watakaokuwa wakipita, wote ukawanyoshe mahali hapa, nguvu yako ya moto ikapate kuwa pamoja nao, ukawaongoze kama ulivyoongoza wana wa Israeli. Bwana kawamiminie roho ya ufahamu, wakisoma maandiko, wakisikiliza neno, wakifanya chochote ambacho kinatokana na wewe, ukawafunulie Bwana. Na waweka kwako, kwani naamini ni wewe tu ndiye unayestahili Bwana, ndio wewe yule jana leo na hata milele. Mungu mpenzi, kaonekane kwao kwa utukufu wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Ponya magonjwa yao yote, ponya ya kiroho Bwana, na ponya ya kimwili Bwana, na sifa zisiwe za mtu yote, bali zikawe ni za kwako Bwana. Tuponye sote nasi wahudumu ambao tunahudumia watoto wako, kwa utukufu wako Bwana. Tumeomba haya kwa ni machache sana miongoni mwa yale mengi ambayo tukiweza kutamka, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunatia muhuri maombi haya, amen. Mashimasi, tunaombe mashimasi. Wewe, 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 wewe
mimi na wake zetu na watoto njoni. Haleluya. Aleluya.
Mungu abariki. Tunaweka mikono kwa Biblia, maisha yetu yako kwa neno. Amen. Hata kama una shida, una magonjwa, vinaondoka. Amen. Ukiheshimu mambo ya Mungu, Mungu anaheshimu neno lake. Amen. Kabisa. Awabariki kwa wingi. Amen. Asanteni kwa nadhiri mlizoziweka hapa. Amen. Sasa tutaendelea na kushangilia na kuimba huku tukitoka, tutafungana hapo nje. Tukienda pale wote nje, tutazunguka hapo, tutaweka pamoja, tukua na wachungaji na kutusaidia na mashemasi na vijana watu uchanganyizie zenge hapo, alafu tunaenda kuweka chombo hiki. Nilitamka juzi jambo fulani kwa lugha fulani, nikitaka msinielewe vibaya kwamba Mungu ni mwana mazindiko. Naona shetani ni muigizaji. Naona nakuta walimwengu akijenga nyumba, anataka weke kitu fulani kwenye nyumba, kwenye kona, si kwenye nini, kwenye nini. Shetani muigizaji. Kumbe Mungu ndio anawekaga kitu chake vizuri. Kwa hiyo hiki ni chombo cha nadhiri na ndio jiwe la msingi. Amina. Ndio tunaenda kuweka kwenye pembe ya kulia ya madhabahu ya jengo tunaloenda kulijenga. Mungu awabariki sana. Amen. Ndio chumbe wa Bwana. Haleluya. Wa maisha ya kaima. Amen. Na kwenye we. Haleluya. Utaishi ukita.
Tumaini letu, kimbilio letu, na msaada wetu unaonekana tele. Amen. Tena hasa wakati wa mateso. Amen. Ulivaa mwili ukapitia mateso. Na kwa mateso yako sisi tukaponywa. Amen. Hata leo yangekuja mateso ya namna gani, tukitazama Calvary tunaona tayari ulishaseseka pale. Amen. Tumeweka jiwe la msingi la mjengo huu ambao watoto wako na binti zako wamedhamiria na kuagana na wewe. Amen. Kwamba wanaomba wawe wanakutana na wewe mahali pale. Amen. Mungu wetu, sikia maombi haya yetu. Amen. Kwa kuwa ulisikia ya wale waliotutangulia, sikia maombi yetu Bwana. Amen. Utakapokuja mahali hapa, hata kabla hatujaja, tukiwa tunatoka majumbani mwetu, Mungu mpenzi, ukawe umepaandaa mahali hapa. Amen. Ukaandae kiti tutakachoketi mmoja mmoja. Amen. Na baraka zako zitakazoshuka kwa kila kiti. Amen. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii. Asante. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Amen. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Amen. Ndugu yetu Hela Tano. Amen. Baba, maneno aliyonena si yake. Amen. Ameyatoa kwako. Amen. Nasi tumeathibitisha kwamba ni ya kwako. Amen. Na ndio maana tunakuamini. Asante. Maana tusingemwamini yeye. Amen. Baba, tunapokuomba
kwamba tunapotoka hapa wewe usitoke. Amen. Iwe ni wewe tumekuacha hapa. Amen. Na uwe hapa na uondoke nasi pia. Mungu wetu mpenzi, naomba kwa ajili ya mchungaji wa kusanyiko hili pamoja na watumishi wote, mashemasi, mabawabu na hata wadhamini na wote wanaotumika mahali hapa. Amen. Hata wanaotumika kuandaa mahali hapa. Asante. Ninawaombea baraka zako. Asante. Ninawaombea nguvu zako. Amen. Ninawaombea uwezo wako. Amen. Wape maisha marefu ya kukutumikia. Amen. Mungu ikiwa utakawia, basi wakutumikie hata wenyewe wasikie kuridhishwa na mioyo yao. Amen. Kwamba wamekutumikia Bwana. Amen. Wana wako wa kike na wa kiume wakapate kukutumikia mahali hapa. Na kushukuru kwa kutufanya sehemu ya jambo hili. Umetoka mbali Dar es Salaam. Ndugu ametoka Sumbawanga. Wengine wametoka sehemu mbalimbali kuwa sehemu ya jambo hili. Hii ni heshima kubwa umetupa Bwana. Tunakushukuru sana. Na tunaomba utubariki nasi pia. Nasi tumetoa nadhiri zetu hapa Bwana, tukiamini ya kwamba wewe ni Mungu unaenea kila mahali. Tunaamini umetusikia pia. Na yeyote yule aliyetoa umemsikia. Haleluya. Baba, ninapokabidhi kusanyiko hili mikononi mwako, ninaomba roho wako yule aliyemuongoza nabii, yule malaika ambaye alitembea na nabii William Marion Branham akihudumu, akawe mahali hapa, akauchukua ujumbe wake mwenyewe na akaulete tena kama Branham alivyosema, ataendesha tena katika njia hii. Naamini watoto wako wanasubiri kwa hamu kusikia kutoka kwako kila itwapo leo. Amen. Na kujikabidhi mikononi mwako, kukabidhi kusanyiko hili mikononi mwako, hatusahau kukabidhi safari zetu pia za kurudi majumbani mwetu mikononi mwako. Naomba kama ulivyotuleta Bwana, ukaturejeshe tena salama. Amen. Kila mtu aliyetoka mahali pake salama, ukamrejeshe salama. Amen. Atakayetumia chombo cha udongo, chombo cha chuma, magari na vitu vingine, na atakayetumia miguu, wote ukatupe salama katika safari zetu. Amen. Mungu mpenzi, Bwana Yesu, wadhamini wako walioko mahali hapa pengine wanakuna vichwa, wanajiuliza hizi fedha zitatoka wapi? Wewe ndio mwenye vyote Bwana. Amen. Naomba fedha kwa ajili ya kujenga jengo hili. Naomba tuanze bila kusimama. Bila kusimama mahali popote. Bwana, una kila kitu Bwana. Tujalie fedha, tujalie mahitaji yote yanayohitajika kwa ajili ya mjengo huu. Naamini utatugusa hata tulioko mbali ili kuweza kufanya kazi hii. Wetu mpenzi, kila mtu aliyeshiriki mkutano huu wa kuweka wakfu mahali hapa, tunamweka mikononi mwako. Ikiwa ni kwa fedha zake, ikiwa ni kwa kujitolea kwake, ikiwa ni kwa maombi. Amen. Ikiwa ni kwa jambo lolote. Amen. Hatuwezi kuacha kusema asante. Amen. Na Mungu, tukikuomba baraka zako. Amen. Kwa ajili ya hawa watu. Amen. Na kusii kwa neema yako usiwapungukie. Amen. Unapoondoka Kristo Yesu, tunalikabidhi hili lote, jambo lolote zima mikononi mwako. Kupitia muhuri maombi haya ni kupitia hilo jina lilipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tumeomba na kushukuru. Amen. Bye.